hii, wewe ni nani? Mimi naitwa Mima, mke wake Kiprotich. Mima? Kiprotich ndo mume wangu. E, Mima? Mima, jina langu Mima. Oh. Ni Kiprotich ya kwanda? Kiprotich papa yake? Babake, mbona sijakuelewa? Ehe, kwa nini unanyanga Kiprotich ya kwanda? Mimi amekucha. Kiprotich ya kwanda. Ah, asema baba antoka. Naenda kuleka ngombe kule chini. Lakini sijampata lakini. Oh, hakuna sita. Sita ni weke chai kikombe. Chai nkwisha. Kwa nkwisha. Wewe ma, ichop chai? Utengeneze mimi. Oh, nitengeze chai. Eh. Ah, mimi sijui kuwasha jiko. Wana msubiri mke wangu aje anisaidie kuwasha jiko. Ingele gibi ne gitenga ndi nogi was. Kwa chai kuntuma. Akule. Wei babu. Hey. Wei. Oh. Pamuru? Akinye ni kara? Igenali? He maga. Hey. Tamune. Mosi ngale pamuru tamune. Hey, atume. Hey, baba amwa. Ehe. Nini tena? Hey, koko ale gaga kandi nini ginye? Kogi mutu anta abone ko nyoka mbo. Angati? Mama tay ngale. Kogi kuma kichunju ne akla kwane ta kapsa. Nale ko le kuranje mumana ko le mima mata. Oh, mara ko che mumar ba songo. Raisi. Ko be dirije. Ko ale nji ko rai. Kole sa asenge nanyi kole ona arte tole he ina waba konyu kaenda api wacha mimi tuge subiri lakini unajua fangu anatoka sasa hivi anakuwa anasema ya kutetema yeye yuko bro ticha kwanda hiyo tuongo ni bichi kama ngina mwa kinyi ngaka ndi ngi chawe chai mwonge ni kole chai tu ndo inafanya unatoka nyumbani ta kole tie ni ngombo ni nyi ni yongo chai tu ndo inafanya unatoka hapa lale ai subiri tu kidogo habari Semeji. Nzuri. Unaitwa nani? Mimi naitwa Mima. Na sasa wewe? Mimi naitwa Bagule. Bagule. Ndio nini hiyo sasa? Mimi na bwana yako tulienda ya kienyeji. Bwanangu sikuiza na kunja da kienyeji? Hapana, niletee kiti kwanza. Shemeji chukua kiti pale. Iko tu hapo karibu tu. Mimi? Nichukue kiti. Hata usiende mbali kiti hapo njoo. Njoo tukae sasa. Sawa, acha nichukue kiti. Hiyo hapo. Haiko mbali hapo po. Karibu, karibu nyumbani. Hey, asante. Hey, sasa ulifika lini? Nimekaa sana huko. Eh. Eh, Karibu nyumbani. Asante. Eh. Hey. Kwa sasa utakuwa mwangaza ya kijiji yetu. Mwangu aje niambia kwa ana mandugu. Hey, hapana mimi. Nilienda na yeye ya kienyeji. Nitakueleza baadaye. Ama yeye atakueleza hivyo. Mwangu aje niambia kama anatumia dawa hiyo. Sasa chai. Chai. Mchamaliza sasa hivi nafanya maliza chai sasa hivi. Sasa siwekele ingine? Mimi sijui kuwasha moto. Bagule lazima wekele hata kama ndurungi weka kitu. Mimi wifango natoka kidogo akifika tu tuwasha. Sasa uwe haujui kuwasha? Mimi sijui kuwasha. Hata yakuni. Yeye ndo kabisa siwezi. Sizani kabisa. Sasa kama wewe uwezi, Bagule hawezi, mtasaidiana aje? Si ni kuwasha tu jiko. Nani atakusaidia? Mambo mengi lakini sina mawifi hapa. Mawifu wako. Ndio anisaidie. Eh, sawa sawa shemeji. Lakini alikuambia kuna vile iko? Kuna vinye viko nini sasa? Hebu niambie shemeji yangu. Hakukwambia iko maneno? Mabaya mazuri. Mbaya kidogo. Hebu niambie ni ipi? Ako na bibi nyingine. Ako na bibi nyingine. Mambo madogo haya mimi najua hiyo. Haya najua. Sasa wewe number 2. Number 2. Tena kile kama mwingine tumkaribisha. Karibu nyumbani. Ndio tunaruhusu hata. Lakini ile nyingine hatupendi. Sasa mimi naona wewe ndio utakuwa sasa serikali ile mimi najua. Shemeji yangu nawe jamani. Eh. Eh. Sawa sawa. Sasa mimi naona nilikuwa nadhani nitapata chai hapa. Lakini sasa hakuna jitu. Kile kingine utapata tu. Eh. Sasa nitarudi akikuja. Sawa sawa. Lakini unatoka wapi? Natoka Mombasa. Ai. Sasa hii itakuwa mzuri kabisa. Kwa sababu Bagule mwenyewe apendi kuoga. Tafunza yeye kuoga. Jamani, mamangu hajui kuoga. Hai, apendi maji. Una maneno zako. Yeye na maji. Nili. Lakini pia anapenda pombe sana. Sijui tamsaidia pande gani. Mambo ya pombe tu. Eh. Mimi sijapenda pombe, napenda mamangu. Mimi nasaidia yeye, tusaidie. Sasa kwaje kuniambia mambo zako ama? Hata wanawake anapenda sana. Sasa nana sasa shemeji yangu ndio wapo nyora kuna kuelekea sasa. Sijapenda. Sawa, msalimie mwambie nitarudi siku nyingine tuongee. Tutakuja tuongee. Asante. Siku njema. Haya.
Ama shemeji kweli. Na maana. Ama shemeji? Amsau nini? Nimesahau kitu. Ai! Kuna vile mimi nimeisua. Uko na pesa sasa? Sina pesa. Una pesa? Eh, unaweza nipea 500? Ya nini tena shemeji yangu? Nataka niingie iko kitu hapa chini. Kitu gani hicho? Pe, pe. Mimi kwa sababu sina hela, sina hela bana. Hakuna kitu? Ah, sina lolote hapa. Nisaidie 200. Ah, sina bana. Ndio jioni basi. Jioni? Mm. Nikujie 200? Ah, utakupa. Mimi ningetaka sasa hivi kwa mzuri. Uwezi pata hata 50? Sina, sina. Ai. Mm. Ai, shemeji, hata mbao? Hata sina. Twende. Na dala tu hapa. Dala? Mm. Dala kwa nini? Dala ni? Dala na dala tu pale. Hizi dai kwa dala. Acha mimi niende, tutaonana baadaye. Waenda tena? Eh. Aya, asante. Oh, bagule, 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 weri, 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 weri. Bagule, bagule. Wei, wei, wei. Kali korong, bai. Dokter, dokter, dokter babu, bai. Kaja malaki ngolole ni. Utipu mapenzi nene na kaja. Kotinya tu ndo bagule. Ene kaja zaidi. Nibu pakai nibu wezi. Kaja zaidi bagule. Kole kupata pesa. Mesega lecho korong, batu. Mesega lecho korong. Bagule, bagule. Eh, gero, gero, gero. Batu, batu, batu. Eh, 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 eh. Ay, bagule, bagule. Mai tingsa na saitu kuwa gorge. Mie ngumo. Endere kapote le na? Acha. Eh. Tupu tugete ni. Oh. Nengu jonki. Acha, eh. Bolo, bolo, batu. Lagi de. Nengu sutu bet korong. Tule bagule. Nengu tait. Nengu pamitu bagule. Nengu tuchit. Kuwa baishi ene bagule. Kuanda nyuna bagule. Oh! Rime gene. Hey hey hey. Wai tu bagule. Kya ngira lingo we bagule. Ngi ni ko wale ngi nak tu kya mpia. Ai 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 ai. Acha. Ehe. Eh kya ngira lingo wai. Ye kale ngi nam dawa ni da mune. Ana ngi nyasin. Ye moli le da ngi je bagule. Ke le ga ko ngi bagule. Ye ye. Ba ma wi tu da le ngi ko ngi de. Ye moli le da. Lagi ni de u. Ai. Correct. Ai, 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 ai. Ndanyone bagu lesi nyega. Acha, acha. Chonjo. Acha, chonjo. Ehe. Bwana. Omo basi. Ye. Hii sita yano bagu lo lina. Ani ba tu. Ngom kyo len ngila. Nani madate? Ngo. Ake bwa itu kuju. Ma ber ber kuju guru. Ye, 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 ye. Eh. Omo muta ada ja ide tu ngewe tu ke. Ah, ngi mot ke ngi tiu. Eh. Ache ide lili tu ai. Ache ku chitan na chap chap. Ai, wa, kya ba ga ine tya. Acha ni. Eh. Ara ai, karan me weri. Eh. Aba se. Ta. Mag mag gona na. Eh. Ai na mi ora ima ti ngwa mi. Mama la karra la kin. Mm. Mayas. Oi se. Eh. Ai ni anyi. Eh. Ko je ite wa tum. Eh. E mo to na biri. Se ka sang gore. Aba mo ge. Tu e bi gore gore. Ai, ai, ne si. Mm. So te ti ngale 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 ngale. Kali ini dia orang mau ngalang ngapa macam tu? Ibarat ini saya tu, itu yang ini kita. Lain sih, cuma salah aku. So ini, apa yang kita ada ni tu? Kita ni apa lagi? Kita kita mana punya ni, apa lagi? Ada si titi, ada bibir tu nama korang, nama titi tu. Titi ni apa kaya? Titi apa korang? Ada bag. Oh, ada. Yang tinggal ni apa lagi? Betul, ada ni. Yang lain tu orang ni apa tu? Puan apa ngah mau nama korang? Ini bagus, tetapi ni lah. So dulu aku kumpul ni nak korinya, aku kau ibai. Aku am tua, aku nak kasi nak korin. Ia nak korin juga. Nenek aku tak ada ibai batu. Ayah, lagi tu masih mau buru ay. Batu, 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 batu nenek. Adi, korinmu. Hahaha. Adi, jadi ni ada. Korengu, kala bagula kala korengu. Kwa macho naitwa nani? Ah, mimi naitwa Mzee Bakari. Mzee Bakari. Endelea kukula bakari huko tu. Ama Mzee Bakari. Ah, just kwa tengo leo ndio nani.